Nimekuja kumimina moyo wako kwa Bwana. Darasa langu ninaomba liwe na kalamu na daftari. Kujifunza kumimina moyo wako kwa Bwana. Amina. Mama wa siku ya leo tunabidi tujifunze mioyo yetu kuimimina mbele za Bwana. Amina. Kwa sababu wanawake wenzetu walijifunza kumimina mioyo yao kwa Bwana. Wakati ule unazungumza na Mungu, kuna watu wanaweza wasikuelewe. Wakati ule unamwomba Bwana, kuna watu wanaweza kukusema umechanganyikiwa. Lakini unapomimina moyo wako kwa Bwana, kwa uaminifu, Bwana atakuacha ukabaki kama ulivyo. Amina. Hutobaki kama ulivyo. Amina kanisa. Basi kama tukasome Samueli wa kwanza mstari wa 10 hadi wa 11 na kuendelea, mtasoma mkiwa nyumbani kwa sababu muda wetu hauturuhusu. Amina. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mstari wa 10 nasema, naye huyo mwanamke alikuwa ana uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akasema, akalia sana, akamwomba Bwana akalia sana. Amina. Tunamwona huyu mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake. Alilia sana. Hebu tuende tukaendelea kusoma mstari wa 11 tukaone kwamba alikuwa analia kwa sababu gani. Anasema akaweka nadhiri akasema, "Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe." Amina. Tunaona huyu mwanamke alikuwa analia na kuomboleza kwa habari ya kuomba mtoto. Amina. Alikuwa anamlilia Bwana kwa habari ya kuomba mtoto. Lakini Bwana hakunyamaza. Ukiendelea kusoma utaona Bwana alimbariki mtoto mwanamume. Amina. Lakini kwa ajili ya Bwana kumbariki kwake ni kwa sababu alinyenyekea. Alijifunza kunyenyekea katika maombi. Amina. Alijifunza kumimina moyo wake kwa Bwana. Lakini wanawake leo tupo kanisani, tunaomba kama mazoea. Hatuudhirishi roho zetu kwamba Bwana anaonekana katikati yetu. Neno letu la siku ya leo linatufundisha kumimina moyo wetu kwa Bwana. Unapoona mwenzako anaomba amezama rohoni, anakukujika, anena kwa lugha, wewe umekaa tu kanisani kwenye kiti unatoa macho na kutazama mwenzako anapoomba, hiyo haimpendezi Mungu. Jifunze kujikonekti na madhabahu ya Mungu ili unapoenda kuomba Bwana akujibu kwa haraka. Amina. Amina kanisa. Unapojiungamanisha na Mungu, Mungu anakusikia unaposema, anatenda kwa sababu umemaanisha kutoka ndani. Usiombe kama mazoea. Amina. Tusiombe kama mazoea, unaomba tu Baba nisaidie, unaomba kama mazoea. Kama tulivyozoea kule tulikotoka. Hatutakiwi kuwa hivyo. Huyu mwanamke alimimina moyo wake kwa Bwana. Wakati ukiendelea kusoma utaona kwamba mwanaume mwisho wa siku akamwona kwamba kama amelewa. Akamwambia, "Mbona kama umelewa?" Akamwambia, "Mimi sijalewa, bali nimeumimina moyo wangu kwa Bwana." Ukiwa una changamoto unapitia, jifunze kumimina moyo wako kwa Bwana. Unaona watoto waelewe. Jimimine moyo wako kwa Bwana ili Bwana apate kuonekana. Unaona umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu upate mtoto. Hebu mimina moyo wako kwa Bwana kama huyu mwanamke alivyomimina moyo wake kwa Bwana. Umeomba kwa muda mrefu na moja pata kibali cha kupata ndoa. Usikate tamaa. Amina. Usikate tamaa. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Huyu mwanamke alimimina moyo wake kwa Bwana na Bwana kumwacha alitenda. Alimbariki mtoto mwanamume. Amina. Na mtoto yule Mungu alipombariki, mwanamke akatoa nadhiri akasema, "Nitakabidhi katika madhabahu yako, wala hakuna wewe utakomfikiria." Siku ya leo nataka nitamke jambo. Amina. Kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa na watoto. Amina. Kuna jambo umeomba kwa muda mrefu. Amina. Lakini linaenda kutokea. Na kama linaenda kutokea, kama jambo linaenda kutokea, endelea kumimina moyo wako kwa Bwana kama huyu mwanamke ili jambo litokee. Ukitaka ili jambo litokee lazima umimine moyo wako kwa Bwana. Amina. Na unapoweka nadhiri kumbuke kuiondoa.
Bwana anapokupa mume, wakati ule unaomba mume kuna maneno ulitamka. Mungu akinipa mume, nitamshukuru, kumbuka kushukuru. Mungu akinipa mtoto, nitamkabidhi madhabahuni akatumike. Huyo mtoto unayembeba ni nadhiri ya Bwana. Unapomzaa mtoto huyo kumbuka kumleta madhabahuni. Ikiwezekana tu sadaka ya kumkabidhi kwenye madhabahu kwa ajili ya kutumika. Amina. Nitoe ushuhuda kidogo. Kipindi nimebeba ujauzito wa mwanangu Dorcas, nilikuwa sijajua nimebeba mtoto wa namna gani. Lakini niliingia kufunga maombi ya siku tatu kavu. Amina. Nikimsii Bwana, nimeshabeba ndio sawa. Lakini nilikuwa namuomba mtoto wa kike. Kwa imani Mungu alinipa mtoto wa kike. Amina. Na wakati nikiwa na ule ujauzito, niliweka nadhiri, Bwana nikijifungua salama na ukinipa mtoto wa kike nitakushukuru. Nilikaa muda mrefu nikawa sijatoa ile sadaka shukurani. Mtoto akawa amepigwa na magonjwa ya hapa na pale. Ili ujue nadhiri ni mbaya. Kama uwezi kuiondoa hiyo nadhiri, bora usiweke nadhiri. Amina. Nilipoenda baadaye nikakumbuka kumbe niliweka nadhiri na Bwana. Baada ya kutoa ile nadhiri, Mungu akaendelea kumtunza mwanangu Dorcas na akaniahidi kwamba ni mtumishi wake. Nilimkabidhi kwenye madhabahu kwa sadaka. Amina. Tujifunze kuwakabidhi watoto wetu kwa sadaka kwenye madhabahu. Amina. Kuna maana wewe usipotoa sadaka, wachawi watatoa sadaka kwa habari ya mtoto wako. Amina kanisa. Wachawi watatoa sadaka kwa habari ya mtoto wako. Wachawi watatoa sadaka kwa habari ya ndoa yako. Wachawi watatoa sadaka kwa habari ya huduma yako. Jifunze kutoa sadaka kwa habari ya maisha yako. Amina mpendwa. Amina mama. Amen. Tujifunze kwa kama yule mwanamke aliyemimina moyo wake kwa Bwana. Amina kanisa. Tujimimine ili Mungu aonekane katikati ya huduma yetu. Tunataka covenant ifike mbali. Ni nani asimame kuomba kwa ajili ya covenant? Usiku unakaa nyumbani kwako unakula unashiba, unasahau kuomba. Ukikaa ukikula nyumbani kwako unapokaa, kumbuka kuomba kwa habari ya watumishi wa Mungu. Kwa maana na wenyewe walao wanakuombea. Amina mama. Amen. Na wa baba mmenielewa? Sio unafika tu nyumbani umekula umeshiba unaingia kulala. Kumbuka kuombea watumishi wa Mungu. Kwa maana wao wanakesha kwa ajili yetu. Amina. Usimwone mtumishi wa Mungu kamdharau, kamchukulia chukulia kama unavyomzoea mtoto wako nyumbani. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa tofauti. Mpaka Mungu alimpa ile huduma ana makusudi. Anajua upo uvumilivu ndani yake. Ila wewe leo ukapoa huduma utaweza kukesha usiku ulali unaomba. Unaombea watu wamelala vitandani mwao unaomba, baba mkumbuke fulani. Kumbuka ndoa yake. Baba kumbuka huduma hii. Kumbuka hiki, wewe unaweza. Hebu leo jifunze kumemina moyo wako kwa Bwana mwanamke. Amina. Jifunze usiku silale, ombea familia yako, ombea huduma. Ombea na wengine. Taifa linatutegemea sisi wamama. Taifa la Tanzania sisi ndo tulibebe kwa maombi. Viongozi wa taifa la Tanzania ili wasimame lazima mama moja asimame. Amina. Ili huduma isimame lazima mwanamke usimame kuomba. Ili ndoa yako isimame lazima mwanamke uombe. Amina. Ili upate ile haja ya moyo wako ambayo unaomba Mungu kwa muda mrefu lazima usimame. Hata binti katika masomo yako, ili ufaulu lazima usimame katika zamu yako. Jitambue mwanamke na usimame katika zamu yako. Jifunze kumemina moyo wako kwa Bwana. Amina kanisa. Tujifunze kumemina moyo wetu kwa Bwana ili Bwana aonekane. Tusio watu kukata tamaa. Covenant ni watu wenye nguvu. Sijajua kama mnanielewa hilo. Mungu yuko mahali hapa. Anatenda kazi mchana na usiku. Usijione wewe ni mnyonge. Mbele za Bwana anakutambua hatima yako. Mungu anajua thamani ya maisha yako. Kuna mtumishi mmoja alinifundisha neno, alisema wewe ni wa muhimu hapa duniani lakini sio wa thamani. Ukishatambua hiyo kwamba mimi sio wa thamani, mimi ni wa kupita. Kuwa mtu wa kutengeneza njia zako vizuri na Bwana. Amina. Kwa sababu wewe ni wa thamani lakini sio wa muhimu. Amina. Sio wa pekee hapa duniani. Ni wa thamani lakini sio wa pekee. Wa pekee ni Yesu Kristo. Tujifunze kumimina moyo wetu kwa Bwana. Neno letu la siku ya leo. Amina. Mungu awabariki. Baba asante kwa jina lenu na kutukuzwa. Wewe ni mwaminifu. Baba asante kwa kunitumia mtumishi wako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako, linanibariki na kutukuza. Neno hili Bwana likamee na kustawi ndani ya mioyo ya watu Bwana. Ukabariki watu wako kwa utakase ufalme. Waonekana Bwana ukitenda, waonekana ukisema na kila mmoja mmoja. Baba zaidi sana usituache wa covenant. Tukumbuke Bwana. Amen.
Amen.